Mimi nataka kuuliza mheshimiwa Samoei Ruto. Acha kucheza na maisha ya Wakenya. Jana tulimuona akisema the president to be decent. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta is a decent man. Mheshimiwa Ruto, you are not a decent person. Kama if you are a decent person, nenda ukarudishe zile mashamba zote umebeba za Wakenya na uache Uhuru amalize tamu yake apatie baba Raila Amolo. Odinga.